kabla sijateketea kwenye mikono ya walinzi wako, basi nitafurahi ukifa mikononi mwangu. Umeanzisha hii vita, sisi tutaimaliza. Sima, umekuja kwa sura mpya, ila siku ya hukumu yako inakaribia kwa kosa la kuiteketeza familia yako. Kwa nguvu nizonazo mimi, kwa nini mkimbie huyu binti mlinzi? Lazima nipambane. Lazima nipambane. Kama mbwai, na iwe mbwai. Hii ni vita mura.
Hivi unajua tumetembea tangia asubuhi hapa. Hata tujafika barabara kuu. Afu kazi yako kujistukuni mambo kujisnap tu. Unajipiga piga tu mapicha. Kujisnap kwangu imekuwa tatizo kwako. Nishakwambia usinisumbue. Na mizunguko yote hii tulizozunguka toka asubuhi, nahisi imesababishwa na wewe. Mimi ndo nimeharibu hii safari. Kweli kijiji kina maajabu. Kila tunapopita, tunapita mazingira kama haya. Na hatufiki barabarani. Sasa wewe endelea tu kujisnap. Mimi naangalia sehemu natulia kwanza, nipumzike. Mzee vipi? Bora ingia kwenye maya ya uni afu bila ripoti vipi? Dozo. Binti yangu anaenda kwenye kuni. Hadi sasa hajarudi. Hofu yangu ni nyinyi vijana wa kisasa. Unaweza kumwanga ndani. Hivi kama ipo kwako, naomba unitolee. Nisije nikaanze kuleta timbo hili zangu hapa. Mzee, nimekusikiliza maelezo yako hapo. Kuhusu kidawa na mtafuta hapa kwangu hajafika. Na hata kumuona jana juzi, kwa sababu toka kitambo sana kidawa nishamkacha. Yeye nani? Kufisha mwambie mchumba tu. Mimi nikae niumize akili kumfuatilia mwanamke mmoja kweli? Wangu mimi kidawa hayupo. Na labda sijui tayari washateka mali. Kuhusu ajikuta na kaza. Yaani una kaza ile, yaani ajikuta kauzu. Kila mwanamume anamchukulia mchumba yule wae direct unachomoa. Kila mume direct unachomoa, afu ajikuta ile. Leo kwanza wewe umekuja hapo kwanza kufuata nini hasa kinachokupeleka kuleta kwangu? Ni nini kuhusu hiyo kidawa? Kitambo sana. Shasahau kwanza kama kuna mwanamke anaitwa kidawa. Ilezi kidozo. Usiwe na mikazo zero. Na kuona kuna mshobekia sana. Mjukuu wangu. Naamini kidawa yuko kwako. Au sio? Yupo kwa njenje. Au kaenda mjini. Yote ni amani tu. Afu unajua mzee. Wonda kwa bananga eti. Wonda kwa bananga mzee. Kadozo, wewe ni msela wangu bana, mwanangu vipi? Eh?
sijali sana haya yote bana. Ngoja mimi nikaache kidogo. Kurareki. Ila huyu mzee huyu ni mwandani mwani mwangu yani alo yani da. Yani ningejua kama anavyoondoka hivi ananijambisha mwenzio hapa hata singesubutu. Ila sema sio asela. Hawa wazee bituishi nao hivyo. Sasa mje kutaka uzu. Sisi ndo tunaishi naye. Tayari kidawa ameshamchukua. Bado kwenda kumbeba yeye tu pale sasa hizi. Kidawa yupo kwa Kidozo. Ikisikia tutakutana. Kidozo. Ipo siku tutakutana. Na tukikutana ataipata habari yangu. Atarijua kama mimi ni nani. Nitampiga sha. Unajua Shadia, tufanye wepesi turudi mjini. Maana naona mateso tunayopata. Mimi nimechoka sio. Wewe Shadia. Mbona kimya sasa? Au umeridhika na mateso? Shadia? Una kiburi. Haya bwana. Acha utani basi. Niambie turudi mjini. Shadia. Shadia? Unaenda wapi huyo? Kwa muda wote unaongea peke yangu tu. Shadia.